bidii na bidii ni kusaidia hawa watoto wetu wapate elimu ya kutosha, na kitu muhimu zaidi ni malezi. Malezi yameporomoka kwani hakuna malezi. Dada zetu wanalelea watoto peke yao. Marriage iko, hakuna zile talaka ziko, broken marriages, na kama iko mzee haonekani. Lakini mzee yule ana pesa za miraa, ana pesa za kustarehe, lakini kupeleka watoto shule atakwambia hana. Malezi ni muhimu sana. Lazima mtoto anaanzia akiwa na wazazi. Ikiwa wazazi yinyi hamuna ile ule mwelekeo, basi wale watoto wataharibika. Alafu mtakuja kulia, oh, wajua sisi old town, siku hizi Malindi haribika, watu wote walaunga. Tuangalie tulilelea watoto namna gani.